Billy the German and Yota representing 67 Bombolulu Mombasa. It is what it is when I turn up on a beat. Hashtag Zuia COVID. Hashtag 7 Bogia Kesho. 67 Bombolulu representing at Jukua Arts Production at Cocktail. It is what it is. Kiza. Hii ugonjwa ni bigi zaidi ya size 8. Tusipochunga itaturule itakuwa king. Kaka, you won't like that. Trust me, haichagui weni nani ama weni wa who. Haichagui una jina gani, nataka weni nameless, it will still get you. Usiringe na beauty, naweza kuchukulia hadi sauti, soul pia naweza beba. Let me talk to my boys real real quick. Walipofunga altar una isilisi mulipaza masauti. Oh Kenyan boys. But haichagui check in eye boy. Hiki tunadunga zaidi ya arrow boy. Tusonge na hii tempo tukave COVID kadufla hii dili we gone. Time ni less, know well that Mbogia Kesho eko at risk. Tusipochunga COVID itamada Mbogia kango mefemi on repeat. I'm pissed off na hama parents ignorant. Mommy, daddy, oh when will that sink? Nikifikiria every time I'm writing as a poet, tear drops. As a creative nafikiria labda hii COVID ni scripture god. Na hizi masks na sanitizers ni costume na props. Hatuwezi piga tena show majuzi. Last time niki watch 10 over 10 ni show majuzi. Now no door no show ni machozi. Tukave hii COVID to save Mbogi ya Kesho. To maintain tradition to save Omondi Wafula na Wakesho. Billy the German and Yota representing 67 Bombolulu Mombasa. It is what it is when I turn up on a beat. Hashtag Zuia COVID. Hashtag 7 Mbogia Kesho. Spoken word poetry. And I'm out on a rap beat.